At home, I think it's enough. Let us sanitize. Let us just pray. Father, we come before you this afternoon, Baba. Sema yes. Amen. Baba, naombe watu wote ambao hawajavote wavote ili wapate nafasi. Sijasema kitu. Ili wapate nafasi ya kula samaki kama sisi, Baba. Baba, ninapoomba tazama wote ambao wanaiba. Wasije wakaibia wenzao kura, Baba. Kweli, kweli. Kama mimi nilivotia genge la bundoksi na kina Brida. Excuse me, unaweza votia DJ Exclusive, amekuwa akipiga kelele sana na hiyo tumbo yake. Bazu. Ni katikati ya maombi. Baba, wasamehe wote wanaovunja maombi. Kwa kuwa Mungu unajua unawaona. Mimi nishaanza kukula wewe na samaki yao, namaliza maombi na sasa ama basi tu. Amen. Wapi sanitizer ya wageni? Ndio unao. Ndio tu tumeivuta.